Yes, mdau wa Api Sports TZ, leo hii tuko katika mwendelezo wa kutazama yale ambayo yanahusu kimichezo, na leo tunaichambua CV ya kocha ambaye anazungumzwa kwa sasa wa klabu Young Africans baada ya kuondoka Pedro. Sasa Young Africans wako katika mchakato wa kutazama pengine CV za makocha ambao watatuma maombi yao kuja kuifundisha klabu Young Africans na kupata kocha ambaye ataweza kuiendesha timu hii, kuisimamia vizuri katika mafanikio ambayo watakuwa wameyapata katika msimu huu na yale ambayo wanatakiwa kuyaendeleza katika msimu unaofuata. Sasa jina ambalo lipo linazungumzwa ni kocha John Paul Mota Maria. Huyu ni raia wa Portugal ambaye alizaliwa tarehe 16 Septemba mwaka 1966 kule Lisbon, na amewahi pia kuwa mchezaji wa soka kabla kuwa kocha mkuu wa timu kadhaa, lakini pia nafasi ambayo aliwahi kuicheza katika eneo la uwanjani kipindi akiwa mchezaji aliwahi kuwa back. So kwa kifupi sana hiyo ni historia yake fupi. Amewahi pia kwenye career yake sasa ya ukocha. Tuanzie hapo. Vilabu kadhaa ambavyo bwana Paul Mota ambavyo amewahi kuvifundisha: Al Ittihad, lakini pia klabu inaitwa Diba Al-His, klabu ya Al Harmihai, lakini na vilabu vingine kule nchini Portugal na Mashariki ya Kati. Sawa, na anasifika sana, ni miongoni mwa kocha ambaye anapoikuta timu yuko katika hatari pengine ya kushuka daraja ama iliwahi kushuka daraja, ni ana CV nzuri ya kuipandisha madaraja ya timu, kwamba kama timu ilikuwa haifanyi vizuri, ilikuwa kwenye nafasi mbaya, ni kocha ambaye akichukua timu ni rahisi sana kuitengeneza na timu ikapanda. Lakini pia ni muumini katika kuendeleza vipaji vya soka. Unajua makocha wengi wanaotoka Ulaya wamekuwa na hiyo falsafa, kwa maana kwamba kulea pia vijana, kwa sababu ili uwe na timu bora ya kila wakati, timu nzuri ya kila wakati, mbali na kusajili senior players, lakini pia lazima uwe na daraja kama kocha la kuchagua pia hata wachezaji kadhaa wa daraja la kawaida ama wachezaji wenye umri mdogo, ili waje kukusaidia kwa muda mrefu zaidi na hata klabu isipate hasara katika siku zinazokuja. Kwa hiyo ni mtu mzuri sana pia kwenye kutazama wachezaji kutoka kwenye ligi za vijana na kuwatengeneza na kuja baadaye kuwa bora zaidi. Na mara nyingi mfumo wake umekuwa ni mfumo huu wa kisasa ambao ni 4-2-3-1, ndo mara nyingi amekuwa ana huo mfumo, na ni kocha ambaye akitengeneza mfumo timu yake inapenda sana kumiliki mpira vizuri na ina nidhamu ya ulinzi, kwa maana kwamba timu inapokuwa haina mpira, kocha Mota amekuwa ni kocha ambaye anaifanya timu yake iweze kumiliki mpira, na inapokuwa haina mpira ikachukue mpira kwa nidhamu bila kuleta hatari, kwa sababu kuna timu nyingine inaweza ikaenda kachukua mpira wa kukuta ikafanya foul, yani inapoanza kufanya kukaba mpinzani inakuwa ina hatari zaidi. Lakini pia ana mpira wa speed, yani kwamba timu inapokuwa ina mpira, wanapokwenda kutengeneza mashambulizi, mara nyingi zaidi timu yake inakuwa inakimbia. Ndio falsafa pia ukiangalia ya klabu Young Africans. Young Africans wanapokuwa na mpira wamekuwa na hatari zaidi, kwa sababu pasi zao 4-5 wanakuwa kwenye gola mpinzani. Kwa hiyo ukiangalia kwa falsafa ya Yanga iliyokuepo na makocha ambao wamepita, kina Nabi, kina Gamondi, kina Ramovic, ile gusa ya cheto ile kwao, hata kocha Paul Mota miongoni mwa falsafa yake nzuri ni kuumiliki mpira na unapokuwa na wakasi, sio kuachia pasi mdogo mdogo mpira unakuwa slow. Hapana, timu inapokuwa na mpira inagusa, inaachia, inakwenda kwao. Yes, kwa hiyo ni miongoni mwa CV yake kama kocha. Kwa hiyo ni kocha mzuri, ana mbinu za kisasa, ni anaamini vijana, ana nidhamu, lakini pia kwa umri alikuwa nao na taifa ambao aliotokea, unaona kabisa ni kwamba anaenda vizuri zaidi. Sasa tukiangalia kuanzia msimu 2024-2025 alikuwa kwenye klabu ya Al Hussein. Huo ndio ulikuwa msimu wake wa kwanza kwake kwenye mafanikio zaidi kama kocha mkuu. Bingwa wa ligi kuu ya Jordan, ambayo aliwahi pia pale kuwa kocha, ambapo aliwahi kuwa kocha na akawa bingwa wa ligi kuu ya Jordan, ambapo pia alikuwa mshindi wa Jordan Super Cup mwaka 2024. Ni miongoni mwa mafanikio yake makubwa, na katika michezo mechi 32 ameshinda mechi 21. Kwa ukiangalia katika mechi 22 maana yake ni game 8 ametoka sare, kafungwa 3. Kwa hiyo ukiangalia kwa takwimu
za kinamba, unaweza kusema takriban 66% alifanikiwa kwenye mechi 32, alafu una score una uwezo wa kushinda mechi 21, unatoka sare na inakupa pia ubingwa. So mbaya, ni rekodi nzuri kiwiano. Lakini pia mashindano aliyoongoza ni hiyo Jordan Pro League, lakini AFC Cup, Jordan Shield Cup na Jordan Cup. Katika ligi ya Jordan mechi 17 alizozisimamia kama kocha mkuu, alishinda mechi 12, uwiano mzuri pia, ambapo alitoa sare ya mechi 4 na kufungwa mechi 1. Kwa hiyo ukiangalia ana uwiano mzuri, na ni timu ambayo timu yake anazozifundisha inakuwa ina uimara mkubwa zaidi katika maeneo ya ulinzi sana endapo timu inakopokuwa haina mpira. Lakini katika nusu msimu unaweza kusema mwaka 2022 alikuwepo katika klabu inaitwa Al Hilal, ambapo hii ni ya Sudan, ambapo aliongoza timu hiyo katika mashindano ya CAF Champions League pamoja na Sudan Premier League. Matokeo ya mechi za CAF, mechi 4 ambazo alikuwa bench pale, ushindi alishinda mechi 1, alitoka sare mechi 1, alifungwa mechi 2. Kwa hiyo kwenye rekodi hiyo haikuwa nzuri sana kwake, lakini alikuwa anatengeneza uzoefu katika soka la Afrika. Hakuwahi kufanikiwa kutoa taji kubwa akiwa kocha mkuu kwenye hiyo timu. Hata hivyo alisaidia timu kuboresha ushindani wake katika michuano hiyo ya Afrika. Mwaka 2020 alikuwa kwenye klabu inaitwa Tigres de Brazil ya huko nchini Brazil, ambapo rekodi za mechi alifundisha mechi 15, lakini pia alishinda game 8 pekee. Kwa hiyo uwiano pia si mbaya, ambapo alikuwa na kiwango kizuri cha ushindi zaidi ya 50%, na alisaidia timu kuboresha kiwango cha ushindani katika ligi kuu ya Brazil kwa timu namna alivyoikuta. Mwaka 2020 alikuwa kwenye klabu inaitwa Rio Branco. Katika michezo 3 aliyofundisha alishinda yote michezo 3. Lakini mwaka 2025 na 2026, kwa maana kwamba msimu huu Al Ittihad mpaka sasa hivi amefundisha mechi 2, amesare mechi 1 na amepoteza mechi 1. Kwa hiyo bado alikuwa mwanzoni kabisa mwa kuanza kuijenga hii timu, kuitengeneza ili kuona namna ambavyo itafikia. Kwa hiyo ukisema kwenye CV yake kwa sasa, kwa haraka ni kocha ambaye unaweza kusema hana uzoefu mkubwa sana kwenye soka la Afrika. Ana uzoefu zaidi kwenye ligi ya Mashariki ya Kati huko na Amerika ya Kusini. Lakini kwa Afrika hapa uzoefu ni Al Hilal ambao alikuja kufundisha hiyo timu. Kwa hiyo ni kocha ambaye binafsi kwa haraka kwa jicho langu, ukiangalia rekodi zake na kwenye soka la Afrika na namna ambavyo klabu ya Young Africans inavyotaka kucheza, inavyotaka kuprocess, inavyotaka kukua, bado sioni kama CV yake ni nzuri sana kuifundisha Young Africans kwa sasa. Young Africans inahitaji kocha ambaye ana uzoefu mkubwa kwenye soka la Afrika, kwa maana kwamba awe tayari amevifundisha vilabu kadhaa vya Afrika. Kwa anajua football ya Afrika, modern ya Afrika, kwa sababu pia mbali na Afrika, kwa sababu Afrika inatofautiana. Yaani ukienda Ivory Coast kuna aina ya uchezaji wao, ukienda Senegal kuna aina ya uchezaji wao. Kwa hiyo unakuta soka la Afrika Mashariki lina tofauti. Kwa hiyo angalau kocha akipita kwenye nchi 2-3 kwenye hiyo ukanda wa Afrika Mashariki, Afrika Magharibi labda pengine inakuwa hivyo. Akija Afrika Mashariki kwetu napo kuna test ya soka, yani kuna namna ya uchezaji, timu inavyocheza, falsafa ya timu, napo kuna mfumo wake pia timu zinavyocheza. Kwa hiyo kocha akipata angalau experience kwenye baadhi ya nchi kadhaa za hapa Afrika, unaweza kusema sasa huyu kocha anaweza kaingia kimbinu akafanya hivi kwa sababu Young Africans msimu unaokuja ukiisha, maana kama atafanikiwa kuwa pia bingwa, tayari na nafasi ya kwenda kucheza michuano ya CAF Champions League. Maana yake lazima patikane kocha ambaye sio tu kufundisha kwenye ligi ya ndani, ni lazima pia apatikane kocha ambaye atakuwa na IQ nzuri ya kufundisha mpaka ligi ya nje wa Young Africans. Kwa hiyo kwa sasa hivi Yanga waendelee kuchambua CV, waone kocha ambaye atakuja kuleta mahitaji mazuri, akawa na jicho zuri pia. Kwa hiyo kwa sasa hebu tutulie nukta hapo kwa CV hiyo ya kocha. Wewe pengine una maoni gani kwa CV hii ya kocha ya Paul Mota, kama atakuwa bora zaidi? Asante.